Nasikia vibaya kuwa na mwili wa Kristo kikijaliwa. Nasikia vibaya kuwa na mwili wa Kristo. Niwo una primary target kwa shetani. Ndio aone kama ameshinda. Mimi nawaambia hivi, Kenya kuna Mungu. Kenya kuna madhabahu ya Bwana. Na nataka niongee hivi kama mtumishi wa Mungu. Watu waache kuvamia kanisa. Watu waache kuvamia mwili wa Kristo. Kwa sababu utauvamia na utaasha mwili wa Kristo ukiendelea. Ni wengi sana washainuka sana wakipigana na mambo ya Mungu. Lakini huwezi ukashindana na Mungu. Hauwezi ukashindana na injili. Lazima Mungu atasimama na atajitukuza kwa injili hii. Kwa hivyo kile mimi nataka kuambia, nimesikia siku ya Friday kiongozi mmoja akisema hivi, ya kwamba wale ambao walikuwa wanapeleka pesa kwa makanisa, sasa wanastahili kuchukua pesa wapeleke sijui wapi. Mimi nataka nishareji huyo kiongozi, hata kama ako kwa kiti gani, nimwambie mambo ya kanisa achane nayo, arudi kwa siasa. Baada yake washa pray party yake ya siasa, mambo ya Mungu achane nayo. Tunajua ya kwamba umekuwa ukikejeli kanisa. Tumekujua umekuwa ukipigana na mambo ya kanisa, lakini hautaiweza. Na kama hatutamwabudu Mungu kwa wakati huu, ujue kuna generations ziko nyuma yetu, hata hizo zitakuja kumwabudu Mungu wakati sisi sote hatutakuwa. Hauwezi ukapigana na mwili wa Kristo. Bona wewe kiongozi haukuuliza zile pesa zilikuwa zimapelekwa kwa shule? Bona wewe kiongozi hukuwa unauliza zile pesa zilikuwa zinapelekwa kwa hospitali? Bona wewe kiongozi huko unauliza, hukuuliza zile pesa zinapelekwa kwa maharabi? Kwa nini utake tu kutarget kanisa na tulikuwa na ukibatizwa ati umeingia kwa Kristo? Kwani unaweza batizwa ukiwa mganga uwe mshawi? Nataka nikuongeleshe wewe na ujumbe huu kufikie. Nikwambie mambo ya kanisa washana nayo. Kuhubiria tutahubiria watu wetu wakiwa live kwa mitandao. Lakini injili ya Kristo itaendelea. Walikuwa wamefikiria hivi ya kwamba kwa sababu Yesu amezikwa injili imeisha. Kumbe ndio wakati injili inakuja na moto. Na kuambia wewe kiongozi, washana na mambo ya kanisa, hautaiweza. Hii ni mambo ya kiroho. Hii ni mambo ya kiroho. Wewe unajua siasa, kuna wale wanajua mambo ya kiroho. Washana mambo ya kiroho. Washa kuwataki kanisa. Kanisa ni la Mungu, si la mtu. Kanisa ni la mtu, ni la Mungu. Hata sisi makuhani, hata kama hatutaongea, kuna wengine Mungu atasimamisha waongee. Mambo ya kanisa washana nayo. Washana mambo ya kanisa. Na mimi nataka niongee, Wakenya wakumbuke mahali ambapo tumetoka. Na watu wasikufe moyo kwa sababu ya hali ile tuko nayo siku ya leo. Nataka watu wainue imani yao. Kuna wakati ambao Uhuru na Ruto walipelekwa Hague. Na watu walikuwa wanaiba nyimbo mpaka kwa barabara. Wanasema si ushawi ni maombi. Si ushawi ni maombi. Si ushawi ni maombi. Nataka mpaka president wetu afikiwe na hili jambo. Sio ushawi ni maombi. Hata wakati huu hii spirit tunastahili tuiweke nguvu ya kusema sio mambo na ushawi na uganga na utavooshe pa kwa nchi yetu. Ni maombi itafanya kazi. Mimi kama Wakenya waliweza kuomba wakati wa ICC. Wakati tulikuwa tunaomba, Wakenya wakaomba wote. Na Moreno Ocampo akashanganyikiwa akajihudhuru. Fatuma Bensouda akashanganyikiwa akasema kesi imeisha. Hata nataka nikwambie hivi, hata saa hii ule Mungu alikuwa anaabudiwa wakati hata saa yako. Nasimama mbele zenu nikwambia hivi ya kwamba corona itaisha katika jina la Yesu Kristo. Haitatisha watu. Kwa hivyo wale ambao wanaongea mambo ya siasa, washana na kanisa. Kanisa ni la Bwana. Tumesikia vile mmesema tukose kukuja kwa kanisa, hatukushi. Lakini washeni kuingilia mambo ya kanisa. Kanisa ni la Yesu Kristo na hamtaliweza. Mungu ndiye akona uwezo. Mungu ndiye akona nguvu. Kutoka kwa ugonjwa wa corona kwa nchi ya Kenya, wazungu wameshindwa. Marekani watu wanakufa. Kule tunajua ya kwamba wamesoma sana. Dunia mzima imekaa kama kushanganyikiwa kwa sababu ya corona. Lakini nataka niambie Wakenya hivi ya kwamba Mungu anaingilia kati kwa hii situation. Mungu anaingilia kati. Na jiwe la corona limeanza kufikirishwa na malaika wa Mungu, litaondolewa na tutarudi kumwa